daktari na viongozi wengine, Your Excellency the Deputy President, waumini wote adomaitu bitigili mukere zitwani ya Yesu mwezio tukeza nyumuye ni muzeo mavinda onde asandi mono kwa zitwani ya Nimrod Mbai ni mumbunge wa Gitui East indi ndwani teba mwingi north sikuru baya kwa mzee marehemu anaitwe wito wa mwandiko wa mbuti kubandi mzee kana natende najua masaa imeenda na yule mtu mwenye alikuwa anakuja hapa sisi wengine tulifanya kufuata hajasema jambo kwa hivyo sitaongea mambo tucheleweshe we would want to listen to the deputy president kwa sababu alikuja kwa rafiki yake na rafiki yake sisi tukajiingiza pale sasa tumemukulia matime mpaka tunaharibu your excellency I'll be very brief but I have very weighty issues mimi kama kiongozi na mimi ni kiongozi wa Kitui si Kitui East peke yake na mwenye anakataa anaweza niambia hello mimi ni chairman wa chama ya UDA Kitui County siyo ni kiongozi wa county malombe ni governor wa Kitui kiyo ni senator wa Kitui kasalu ni women rep wa Kitui Nimrod ni chairman wa UDA Kitui kwa hivyo mkihesabu viongozi wa county Nimrod yako ndani kwa hivyo sitaongea mambo ya Kitui East nitaongea mambo ya Kitui County Your Excellency sisi tunashukuru Kitui County ile kura President William Ruto alipita nayo 250,000 hiyo ilitoka Ukambani ile kura Rais William Ruto aliwacha Odinga nayo ilikuwa 250 Kindiki ndiye alikuwa chief agent wa Kenya Kwanza ilikuwa kura 250,000 na sisi tulipiga kura 250,000 kama hatunge piga hii 50 plus 1 ingepatikana kwa hivyo tuko kwa serikali ama hatuko kwa serikali ya pili katika zile county zilipea William Ruto 25% ya kura iliyopigwa Kitui County iko hapo ndani sisi tulipea William Ruto 29% wale watu wamepeana 90% wale watu wamepeana 29% wote wako above 25% halo situelewane ama namna gani nandi kuko kwa rafiki yangu walipeana 99% sisi hapa tukapeana 29% sisi wote tuko above 25% your excellency kwa hivyo sisi tuko kwa serikali Hello. Bado inaweza onekana na tabia yetu watu wengine wana BF ni kama hatuko kwa serikali. Lakini tuko wapi? Tuko kwa serikali. Na tutazidi kukaa kwa hiyo serikali. Tuko na viongozi wengi ambao wamepewa kazi katika serikali yetu. Na wajatajwa na masaa imeenda, ningeomba tusimame tu wale watu ambao tuko tunafanya kazi fulani director chairman nini kwa serikali ningeomba tusimame tu just stand up where you are tuko na mawaziri tuko na PS tuko na machairman huyu kijana yenu mwalimu alipewa kazi last week na Kithure Kindiki na William Ruto kura yake haikutosha lakini yako kwa serikali watu wa Mwingi North tuko kwa serikali ama tuko kwa serikali mwe ndatayo kata deputy president wa inji ya Kenya ni wetu halo tuko na waziri mutua sini wetu tuko na Kithure Kindiki sini wetu kwa hivyo tuko wapi katikati ama kando wacha niwaambie Biblia ukisoma 1st 2nd Kings chapter 3 verse 7 kuna watu walikuwa
na ukoma na wamekaa nje ya gate ya Israeli na karibu wakuve njaa na wakasikiza wakaona watakufa njaa, lakini wakaamua kuna jeshi ya Syria pale na tukikaa hapa njia ni moja kukufa njaa, lakini tukienda pale wakawa wanajeshi wa Syria kuna mambo mawili, tunaweza uwawa ama tupewe chakula. Hello, tukienda pale kwa Syria tunaweza uwawa vile tutakuvia hapa, kwa sababu hapa kukufa tutafanya nini? Tutakufa. Lakini pale iko na mambo mangapi? Tunaweza kufa ama tupewe chakula. Kwa hivyo badala ya kukaa hapa tukufe, swende tujaribu aidha tukufie huko ama tupate nini? Andomaitu. Hello. Sisi tumekaa hapa kwa nje ya gate. Na tutakufa hapa. Hapa hakuna njia mbili. Njia ni kukufa. Au wai. Hapa hakuna njia mbili, hapa mahali mnataka tukae, njia ni kufanya nini? Lakini tukienda hapa mahali kuna Kindiki na William Ruto, tunaweza kufa ama tupewe chakula. Na mimi niko na mpango kama kiongozi wa Kitui. Maana yani rafiki yangu umurudishe mara ya tatu. Si nilimwombea last time. Nikasema mumrudishe apate pension. Na bibi amezoea kuitwa bibi ya mheshimiwa. Sasa mkiangusha bibi yake atakuwa anaitwa nani? Your Excellency the Deputy President, mimi nataka kuomba vitu mbili peke yake. Jambo la kwanza, tumejaribu njia ya Mombasa Road tupike Nairobi, State House imekataa. Tukajaribu njia ya Thika Road tufike Nairobi, State House imekataa. Kuna njia iko hapa unaambiwa utengenezee. Ipitie hapa za kishu, ivuke, taraka, ishike, hile Ameru. Sisi ni maoni yangu, badala tuharibu kwa sababu hii Thika Road imetuumiza tufiki. Na hile Mombasa Road imetuumiza tufiki State House. Situtumie hii hapa. Halo? Situelewane? Tutumia gani? Nitoke Kitui na watu wangu huko, nipitie nikichukua mheshimiwa wa Kitui Town, nikichukua wa Mwengi Central, maana ya tukaribishi hapa, tuingilie hapa, tufuke za kishu, tufuke hapo, tupate Senator Mova ya hapo, tupate hiyo njia, tupate Kindiki hapo mwisho. Kwani Kindiki anaendanga wapi? Tutafika ama tutafika? Tutafika. Na mtu mtu wakwadia mazabu hindi ngenu? Na mtu wakwadia? Neza neza? Jambo yangu ya pili, Your Excellency, tuko Rais William Ruto wako na deni na sisi. Sisi tulimpea 29%. Na ile siku alikuja kuomba, haraka haraka akaenda. Tunataka utuombee siku, ameenda Western, akalala huko 4 days. Akaenda Nyanza, akalala 4 days. Akaenda Central, akalala 4 days. Sisi tunaomba Rais William Ruto akuje Kitui, alale 4 days. Aongee na wazee jioni, apatane aende afungue mradi. Jioni ya iseo aongee na wamama, aende afungue mradi. Hiyo usiku ingine aongee na vijana. Nimeona chama ni wa vijana pale, mzee. Vijana aongee na wao. Alafu arudi. Sisi kwa sababu tuko na 99%, tuombee kwa heshima kubwa, na najua wewe unaombanga na Mungu pia amekupea favor ya kupewa vitu. Hiyo najua rais ukituombea atakupea. Atupatie 4 days hapa, tukae na yeye, tuongee hii maneno yetu yote iishe. Sitaki tuanze kuomba maendeleo. Na siwezi anza kuomba maendeleo hapa. Formula yangu ya kuomba maendeleo, mofa ya wajana na izexes, wajua na shindanga na yeye wewe. Mimi naomba Kitui tuko na governor moja na tunafanyanga kazi na yeye. Mimi ni mbunge wa UDA lakini I support Malombe 100%. Tuko na senator Kiyo, ni senator wetu, tuko na yeye 100%. Tuko na Uben Reb Kasalu, tuko na yeye 100%. Tuko na WhatsApp group na tuliamua na hawa tusiongee siasa ya chama, tusiongee siasa ya kupigana. Sisi tuongee vile ukambani tutaenda. Badala ya tuanze kuomba vitu moja moja hapa, wacha ni kuombe Your Excellency ututafutie siku kama viongozi wa Kitui
county tukiongezwa na governor wetu Malombe, tukio governor moja, women rep moja, senator moja, wabunge nane na MCAs 40. Karani ni kubwa, utuchinjie hapo tuongee na wewe. Hii mambo yote tungeombaomba hapa tukuelezee ukiandika, na wale wasaidizi yako wakiandika, utuambie ile inawezekana leo, ile itawezekana next year, ile itawezekana hiyo mwaka ingine. Kana muona anadumitu? Halo? Mundu alikambe rumutuwa tabazi wakwengu hai? Mbedu rumuwe no? Halo? Mbedu rumuwe ya wano? Mundu dawa atabuenda hazi ayesi? Na hiyo ladu zimbedu rumuwe no? Uruwe no? So tutakuja huko, na hiyo tukubalie. Ya mwisho, the county security team, we salute you guys. Hii kitu yetu ilikuwa imeoza, na tukakubali kukaa katika ukoloni na kuonewa, lakini the current county security committee, your excellency, mimi nilikuwa naenda na mshale mpaka huko ndani kupigana mimi mwenyewe mshale, lakini kutoka nichaguliwe hii term na hii team ichukue usukani, sinjashika mshale. So hii team, my guys, my friends, Arap Ruto, mama yetu Lea, we really support you, na tutawashikilia mkono. Kama kuna kitu wanaweza ongezwa, waongezwa, lakini wasitolewa hapa. Ama namna gani? Na nyindia binaneto ziawa? Mwe indetaiwe? Mwaze tezi leba? Tuwazete kindiki? Atutuwae kwa ya matinda? Tuwe kwa dita bambi ngeloni zezi laili? Nono nituwagwia? Thank you so much, na Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa. Sasa tunaelekea kumalizia kwa sababu tunangojea hotuba ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Lakini kwa sababu mheshimiwa, mimi hawa watu walinichagua na wengine wengi hawako hapa. Hata kama mheshimiwa Nimrod amesema tutaenda kwa bedroom, kabla ya bedroom tufike, hii inaenda wapi?